Nobody asks who took the gold, what tribe were you? We all raise up our fists, very happy to see the Kenyan flag because we are one as Kenyans. So sports are very important and to participate in sports is very important. Rais mstaafu Moi alikuwa mbunge wa Lejiko Parliament ya ukoloni kabla hajapata uhuru. Mwai Kibaki mstaafu rais alikuwa executive secretary wa KAU kabla hajakuwa KANU huko tukipigania uhuru. Hawa watu wote viongozi wa nchi yetu wamekuwa ni watu wa msingi wa upiganiaji wa ukiangalia Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta amekuwa ndiye rais wa kwanza kwenye katiba yetu kututoa katika hali ya upiganiaji wa uhuru na kuweka msingi wa Kenya mahali na kuenda. Na amefanya kazi yake. Wale wengine unamkuta baba Raila Odinga, yeye amepigania demokrasia, tukapata demokrasia katika nchi yetu na hali njema ya watu kuwa na uhuru katika nchi yetu. Wengine walipigana na yeye kama mwana wa Wagusi, kama George Anyona, wengine kama Matiba marehemu, wengine kama ndugu yetu Orengo, walipigania sana tuweze kupata sheria ambazo tuko nazo hivi sasa. Hao wote wameweka msingi. Wengine kama naibu wa rais mheshimiwa Ruto alikuwa kule na Jirongo wakati wa KYK92, wakati huo wa kuweka msingi katika nchi yetu kwa njia tofauti ambayo alikuwa anaweka msingi.